Hizi ndio zinaitwa diesel filter. Diesel filter. Diesel filter. Kazi yake ni gani? Kazi yake ni kuchuja mafuta. Ikishafikisha kama siku 30 unabadilisha. 30 days. 30 days. Unabadilisha. Inakuwa imechunga uchafu. Shana imeanza kuwa chafu hapa. Unabadilisha. Okay. What's up my people, my name is Momo. I'm an agronomist. Welcome to my today's episode or this week episode. We are going to learn something different and this is about machinery. Ukiangalia nyuma yangu hapa kuna bazenga. We are going to learn about machinery and this is a tractor. It's a Massey Ferguson. We are going to know how often should we service our tractor and how do we grease it and what are we checking? What is the oil level? What is the condition of the air filter? And when should we, after how many hours? Is it 10 hours? Is it 250 hours? Thank you guys. If you are new to the channel, don't forget to subscribe. Sasa hizi ni oil filter. Ya diesel. Ya oil inakuwa hapa. Hii ni oil nimetoa. Naona hii ni waste. That's waste. Sasa hii ni za diesel. Nimalizana na za diesel. Hizi ndio zinaitwa diesel filter. Diesel filter. Diesel filter. Kazi yake ni gani? Kazi yake ni kuchuja mafuta. Ikishafikisha kama siku 30 unabadilisha. 30 days. 30 days. Unabadilisha. Inakuwa imechunga uchafu. Shana imeanza kuwa chafu hapa. Unabadilisha. Okay. Sasa tuko kwa hii ni oil. Hii ni oil filter. Hiyo ni oil filter. Sasa ndio huwa tunabadilisha. Tunaweka mpya hapa. After siku ngapi? After 25 days. 25 days, 1 month. 1 month. Tuseme ni 1 month. Yeah. Tunaweka after 1 month. Unafunga. Unakaza. Unahakikisha umekaza na mkono. Unaona lakini kufungua utafungua na kamba. Unajikaza yenyewe. Na kisha umekaza kabisa. Usimwage. Okay. Kwa waste nilikuwa naye. Kisha tunapanguza filter vizuri. Sasa hizi ni mpya tumeweka. Bila mzee ndio hizi. Bila mzee tunatoa. Hata yake ndio hizi. Hiyo yote ni waste. Sasa hizi ni waste. Hizi ni zile mzee. Na ukitaka bango wa mkono unaweza vaa hapa. Okay. Kupatikana hapa. Zile waste umeshatoa kama hii yangu. Ndio hii. Bango yangu ndio hii. Sasa ile tumebakisha nini na nini? Tumebakisha oil. Kuweka oil. Kurefill. Kurefill tena kwa engine. Na barabara kabisa usisahau. Unafunga cock ndio hii ya kutoa waste, ile waste. Ile oil umetumika. Ile yenye tumekuwa tukitoa. Ile yenye tumekuwa tukitoa. Huo inatokea hapa. Okay. Kabla hujamwaga oil pale. Unafunga hapo. Umeshafunga. Na kisha umefunga na umekaza na spana. Hii namba 16. Namba 16. Box. Ufunga na hakikisha umesha fix vizuri. Sasa unakuja. Na hiyo buruti. Tambu hujaweka oil unahakikisha umekaza, umefunga na umekaza. Yaze the voice kweli. Takata hiyo. Haya unahakikisha umekaza? Yes. Sasa unajipanga kuweka oil, kuifill oil. Hiyo ni refilling of oil. Yenye tunafanya after
1 month. 1 month. Siku 30. Siku 30 ya service. Service. Pande ya engine. Ya engine. Badilisha filter oil na ya diesel. Pande hiyo oil huwa inamwagiwa hapo. Unawekea hapo kwa engine ndani. Kunywa lita 6. Lita 6. Hii ni lita 5. Okay. So hii nyingine moja tutapima aje? Kuna ingine iko kwa store italeta lita 1. Hii ni 5 liters. Lakini kwa jumla inapaswa ikunywa lita 6. Inapaswa kunywa lita 6. Kuweka kwa makini sana. Yeah. Mwage. Ni gold. Hiyo ni dhahabu. Hii ni dhahabu. Acha tuhakikishe. Hapo inaendelea. Endelea kuweka. Lita 5 imeisha. Lita 5 imeisha. Jamani. This is the 6 liter which we are going to fill it on the tractor. Yes. Sasa zikishajaza 6 zote inaenda kwa muda mgani ndo uweze kurudia tena? Kwenda siku 30. Siku 30 tena. Oh. Okay. Lita 6 zinaingia. Hizo zinaelekea kuisha. Haya, kitambo hujafunga hapo, naenda kwa dipstick ndio hii. Dipstick yake ya kupima oil kama iko kwa maximum. Natumia waste kupanguza vizuri. Unatumbukiza, unapima kiwango cha oil na kuonesha imefika maximum. Hapo ndo maximum. Hapo ndio maximum. Okay. Hiyo oil iko sawa. Iko sawa. Hiyo lita 6. Kisha dipstick. Unafunga. Umeshaweka diesel saa hii, oil filter diesel. Yeah. Unaenda kwa fuel pump. Fuel pump. Haya, kuja tuone oil pump. Una pump. Fuel pump ndio hii. Pump mafuta. Ili zile filter zenye tumeweka mpya zijaze mafuta. Hapa ndio unakuja unaifiria. Unaipelekea mafuta kutoka kwa tanki. Sasa saa hii inajipelekea mafuta kwa zile filter. Naendelea kupiga. Naendelea kupiga. Goja. Jamani.
Oka. Kuja. Kuna mpira hapa juu ilienda wapi? Ngoja. Ngoja kuna mahali nimesahau. Greasing. Hiyo ni unahakikisha imejaa. Hiyo ni grease gun. Unaona imetokea pande hii. Unajua hiyo nipu imejaza. Unahama unaenda kwa ingine. Kuja pande hii. Unaanza ingine. Hiyo ilikuwa ya bearing ya mguu. Na hii ni ya speedo. Speedo mguu yake ya mbele. Speedo. Hii sasa ni speedo. Hata tumetoka kwa bearing ya mguu. Sasa acha tumisake. Hiyo kinga ipandishe oil. Kiendelea na baada ya grease. Unapiga right na left, bearing ya right na left, yote mbili. Angalia kama imejaa. Unaona bado ikijaa huwa inatokea hapa. Inatokea hapa. Imejaa. Kama ni kingine. Basi kidogo. Kidogo upande ya miguu. Ikijaa itatokea hapa. Niambia ikijaa. Ile inaweza tokea pande ya juu ama ya chini. Naenda kwa hapa. Naitwa bado ni pande hizi. Hii ya gajo center. Center yake ya cross lever. Cross lever. Center ya cross lever. Hiyo haina hizi imejaza. Hii itatokea wapi? Itatokea kwa kueleza. Majina unaitwa nani? Naitwa Eric Mwirole Kareli. Kareli. Umefanya kazi kwa miaka ngapi? Nimefanya kazi zaidi ya miaka 15. Naelekea 20. 20. Ya kuendesha tinga. Ya kuendesha tinga. Unajua kufanya kazi yote. Yote. Sawa. Tunahitaji kufanya kazi na wewe leo. Unaweza waambia aje wenzako ambao wanaendesha tinga? Naweza waambia watuze tinga ni muhimu kwa service na kwa oil na kwa mambo ya engine na jembe grease. Hizi vitu zimekuwa expensive sana. Uchumi umeharibika. Kila kitu ni ghali. Kila mtu anachunga na kuipea service yake. Ni kwa mahali iko bearing unaweka grease ya kutosha na unabadilisha oil. Service unaipea service kwa muda wenye inastahili. Hiyo ndio kutunza mashine.